Hasan Tosana. Mari dadi, mari dadi, puzi atena puzi kibisha. Story ni moja hapa basi tena kabambe zaidi. Na enda pubishi tunakuja kulianza picha ritu stara kama hiyo. Mapicha kuchomoka kwa wana mada a studio za Remited. Naresha Agaha wa films. Kubishi ni stara moja tena rio kabambe zaidi. Wana Sanjay Kapoor, hii ni kampani na mama brothers kwa jina la Sanjay Kapoor, warusika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Inapo, tunakuja kupata hapa basi kuna mashindano ya rikuwa mekuja kuandariwa ara zenye wahizi na waziri mkuu wa usalama wa ndani, yani Minister of Internal Affairs and Security of Internal. Alikuwa amekuja kuandaa mashindano ambayo atakuwa mashindano hapa basi bila shaka para ya kimataifa. Itakuwa ni mashindano baina ya timu mbili. Timu moja kutoka upande wa Agra na timu ingine kutoka upande wa Mudhurwa. Unaona? Timu ya Mudhurwa ndio hii. Ama hii ni timu ya Agra. Hii sasa, hii ni timu ya Agra. Hawa ni wana Agra. Yani Agra ni kijiji ama center frani. Hawa ni wana Agra. Sasa hapa basi wana Agra walikuwa gara zenye waizi ndio hawa. Na kuna jamaa fulani wao moja ambao bado hajafika na mashindano karibu kuanza na unasikia na mashindano ambao wamesimamiwa hapa basi na Minister of Internal Security. Wakati huo huo Minister of Internal Security ndio huyu. Sasa ni wakati na kuingilia kwenda kupatiana zawadi. Kwa hivyo Minister of Internal Security alipigia hapa basi bila shaka pale brothake. Unaona? Alipigia brothake simu. Akamwambia kuna jamaa fulani ambaye anajulikana kama vile Jadesh Chandare. Jadesh Chandare hataki kumuunga mkono kwa kampeni ambazo zinakaribia. Kwa hivyo akamtuma hapa basi brothake. Unaona? Akamtuma brothake aende akabonge na ule hapa basi bila shaka pale mwanasiasa kwa jina la Jadesh Chandare. Ajue ni aje. Haya, hawa na wao timu ya Agra walianza kupigia rafiki yao ambao hajafika kwa haya mashindano. Rafiki yao kwa jina la Pinto. Pinto ndio phone bajra ya. Sistake Pinto akaanza kumuita. Pinto simu yako inaitana. Pinto ndio huyu. Na hapa ni upande wa Agra. Na Agra ni mbali sana na Mudhurwa. Itabidi utembee tembee kitambo ufike upande wa Mudhurwa. Pinto. Pinto akapata Pinto yuko. Akaita babake na mamake. Papa Pinto bhagya. Eros International Presentation. Asante sana. Sasa Pinto ndiye huyu. Jina lake original basi ni Agent Kapoor. Agent Kapoor ndiye jamana aribisha. Starring kwenye horror cinema Agent Kapoor. Jina la cinema Pinto. Pinto amechomoka. Ndiye utakuja kupata pia Sonakshi Sinha kwenye horror cinema Major Bharat Paraja. Arosika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Na kisha ndiye huyu sasa hapa basi Agent Kapoor. Pinto. Jina la horror cinema. Na ambaye sasa anaelekea moja kwa moja hadi upande wa Mudhurwa ili aweze akashindanie timu yake ya Agra. Cheko maneno. Ili akashindanie hapa basi timu lake la Agra shasha. Kufika basi imeenda ndio hiyo. Oi. Sasa nayo timu ya Agra ndio hawa. Habara ye. Wewe unajua vizuri watu wa Mudhurwa venye wanakuaga. Alafu sasa tunakuja kuchidana na wao na Pinto bado hajafika. Sasa hii mambo namna gani? Lakini Pinto mwenyewe ndio huyo shasha. Alikuja kudandia hapa basi lile basi na kwa upande wa juu stara kama hiyo Pinto ili aweze kufika upande wa Mudhurwa. Sasa naye ndiye huyu mwanasiasa. Unaona? Jadesh Chandare. Jadesh Chandare ndiye huyu. Alikuja kafahamisha huyo gaidi namna gani? Sikiza. Mairao ja. Sikiza Abdi. Uende uambie mdozi wako mimi siwezi jiunga na chama chake. Mimi nitajiunga na chama cha watu wa kukata. Chama yake nimekataa. Makosa. Amekataa atajiunga na chama cha yule waziri wa usalama wa ndani. Mwanzo huyu jamaa akimuunga cheki, kampeni zimekaribia. Na ndio sababu naona hapa basi mpaka huyu waziri wa usalama wa ndani anatengeneza mashindano. Kunae sasa reporter wa Raizo. Reporter, mtu fulani ambaye basi ni reporter. Sasa brothake yule minister ni gaidi hatari na pia yeye anataka kuwa hapa basi mwanasiasa. Jina lake ni Kajendra Singh. Kajendra Singh ndio huyo. Aliweka kiti kwa barabara. Kisha Kajendra Singh ni brothake yule waziri wa usalama wa ndani. Naye Jadesh Chandare ndio huyo. Jadesh Chandare ni mtu ambaye ako na chama chake cha kisiasa.
Terry we hold it. Raji? Bade jalwe hai tere? Jalwe. Kajadra Singh. Kajadra Singh, apa basi alikuja akamuita, akamwambia baba Rai. Yaani tunakuambia ujiunge na chama ya ODM unakataa. Kula kisu. Walolo yaye. Aish. Alidungwa kisu design kama hiyo. Na kambua bradhangu akikwambia ujiunge na mimi, unajiunga na yeye faster. Toningo dongani yai. Ukiambiwa ujiunge na sisi, unajiunga faster. Juu alikataa kujiunga na kile chama ambacho basi ni chama ambacho kiko amejiunga nacho yule mwanasiasa. Yule waziri wa usalama ndani. Sasa bradhake waziri wa usalama wa ndani alituma bradhake. Bradhake ni uchade hapa basi bila shaka pare huyu Kajendra Singh. Kajendra Singh akamuua yule jamaa juu amekataa kujiunga na wao. Na timu ya Agra na timu ya Mudhurwa walianzana. Cheki maneno. Timu ya Agra na timu ya Mudhurwa walianzana. Ukiwekwa chini umeshindwa. Sasa timu ya Agra iko na pointi 7, Mudhurwa iko na 24. Watu wa Mudhurwa wanashangilia. Wololo yaye. Hao wanashindwa watafanya namna gani na walishakuja. Haya kabda. Kuja, mtatabua Mudhurwa. Lakini kidugu hivi. Moja kati ya wana timu la Agra, Ajay Kapoor, arangweza kwa kuingilia sasa. Umoto nasikia anakuraga ugali gunia mzima. Sasa watu wa Mudhurwa walianza kuogopa. Timu ya Mudhurwa ilianza kuogopa. Okay. Bas. Jamaa itwa Kadai sasa yeye atawakilisha timu yake akiwa peke yake. Na hii mashindano inakuaga hapa katikati kuna laini. Ukivuka uende mpaka pande ile nyingine wewe unachukua pointi zote. Unaona? Unaona siki haya ni mashindano ambayo yamesimamiwa na waziri wa usalama wa ndani. Jamaa wetu akakula kiapo. Akuwa Kimansuru, Ajay Kapoor. Unasikia waziri wa usalama wa ndani ndiye amesimamia hapa basi haya mashindano. Aka bas. Timu ya Agra, Agra ni kijiji chao na timu ya Mudhurwa. Mudhurwa ni hapa, huku sasa ni Mudhurwa. All right. Cheki maneno. Kaya doa Mudhurwa. Watu wa Mudhurwa kujeni. Wololo yaye. Timu ya Mudhurwa na timu ya Agra. Cheki maneno. Timu ya Mudhurwa na timu ya Agra. Woyo woyo. Woyo woyo. Woyo woyo. Wololo ya ash. Cheki maneno. Rucha huyo weka. Na akivuka kuja pande nyingine. Bas ni washindi. Ruka kwanza hao hapa basi akawapita desene kama hiyo na kisha upone mwingine hapa basi sasa wakakimbia wote wakamkamata mwanzo wakimrudisha nyuma wamrudishe wakimrudisha nyuma pahali ametoka hapa basi wamemshinda check maneno wakimrudisha nyuma pahali ametoka wamemshinda na amejitolea atashindana kwa peke yake wololo yaye nao sasa watu wa Agra ni kumshangilia baba rai usikubali watu wa Mudhurwa watu shide sasa naye anangangata anangangana yani watu wa Mudhurwa nao wamemkamata naye sasa cheki venye anasonga na wao sasa cheki maneno wololo yaye kamje timu ya Mudhurwa imemkamata lakini anasonga na wao stare kama hiyo mpaka waziri haamini cheki disaini anasonga na wao wololo inda Mudhurwa nini watu wa Mudhurwa ni nini sasa kamje ya Mudhurwa inashindwa mtu mmoja na tuko watu karibu 50 na akigusa hii raini ameshinda achana na simu kwanza acha nione hii timu ya Mudhurwa venye inafanywa aliinua mkono mwanzo sasa akiguza tu hapa chini hivi akiguza chini kwa hiyo raini ameipuka mshindi cheki maneno Ajay Kapoor watu wa Mudhurwa nao wanakamata mkono asiguze chini lakini jamaa wetu alingangana Ajay Kapoor jenerali Kirasini Mapinto kidogo fanta Mudhurwa wakawekwa kado na Agra wakashinda we ulolo yaye watu wa Mudhurwa wakakasirika bora tumeshindwa ni kaju ya toma ni kaju hane weishiri ni weishiri wado wakaju walileta complain watu wa Mudhurwa waliteta but all the same jamaa wetu na timu yake Agra wakashinda Mudhurwa star kama hiyo na Agra ikaepuka kuwa mshindi cha kufahamisha basi Agra ni kile kijiji wametoka Mudhurwa ni hapa walikuwa wanashindania na timu yenye wameshinda ni timu ya Mudhurwa kwa hivyo Agra kaipuka basi washindi stara kama hiyo huko Tevar ataitwa Mharahora Cinema Tevar taitwa Rahora Cinema huko tukuja kupata sister yake ndio huyo sister yake anajiongelesha baba uko kwa kio
Unaweza nishinda kunyamba? Mimi naweza nyamba unyabo mnono. It's not you. Hawezi nishinda. Punde sipunde, brothake akaingia ndio huyo Arjun Kapoor. Wewe. Tushasikia watu wanang'ang'ana kushindana. Yaani wewe seriously unakaa hivi unaona ile kitu unaweza shindana na mtu ni kunyamba. Ha? Kamwambia nimekuwa tumetoka upande wa Mudhuru na nimeshinda. Nimetoka upande wa Mudhuru na nimeshinda. Nee, kam se kam meri izzat ka to khayal kar le yaar. Girlfriend chal. Lakini sister yake Arjun Kapoor kuna shida moja ako nayo. Mwanzo anaambia Arjun Kapoor, Vavarai uko karibu kufikisha miaka 30 na sijai kuona na girlfriend. Vavarai, kwani wewe unakuwa kwani wewe haunaga makaga ama namna gani? Mwambie hapana, natafutaga manze moja mrembo. Sawa sawa. Okay, huyo manze mrembo ako wapi? Niambia huyo manzi una shida ukisema mrembo mrembo. Ako wapi? Lazima ukuwe na demu, uweze kaa hivi bala. Enda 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 enda. Kalak bar mein photo aayi. Lazima upate demu. Okay, sawa. Sogua. Kila wakati nikikuletea demu unasema sijui huyo hatoshi mboga nini na kadhalika. Wakati huo huo kumbe walikuwa kwa gazeti. Mwanzo ukiwa umeshinda watu wa Mudhuru lazima uandikwe kwa gazeti. Juu watu wa Mudhuru ndio watu wanaogopwa sana. Wanaogopwa na kaju, wanaogopwa na watu aina mbalimbali wanaogopa watu wa Mudhuru. Kwa hivyo ukishinda watu wa Mudhuru unaandikwa kwa magazeti, kwa magazeti. Sasa hawa walipata wako kwa gazeti. Unaona? Walijipata kwa gazeti ya Nairobian. Kumbe brothake jamaa wetu akitembea tembea alianza kuchokozwa. Cheki maneno. Ndio. Haya. Ni nini? Yaani sister ya jamaa wetu Arjun Kapoor anachokozwa. Arjun Kapoor aliita mabishte wake cheki. Wee manono kuja twende. Ah, wacha mimi kwanza nikula kule. No. Haya. Sasa jamaa wetu akaona kuna mtu anachokoza sister yake. Nini ni uiguaga? Mimi ndio nasikiaga. Nini ni uiguaga jitako kama dewa kio hii. Sasa jamaa anadanganyana, anadanganya ule dem. Ati ni kujitetea na hajui ni sister Arjun Kapoor. We, si utoke na mimi nijitetee. Toka hata si tujitetee bwana, wewe umejitetea ya kutosha. We, unasikia ujamaa fanya anadanganyana, anadanganyana ati yeye ndiye kamade wa kio hii. We, nani ya kujui? Si wewe ndiye unachomaga mahindi pale gara. Unadanganya na ati wewe ndiye kamanda wa Kioi. Aya, aizuru. Jamaa aliendelea kujitetea. Na hajui wewe ukidanganya na wewe ndiye kamanda wa Kioi basi na mimi ndiye kasadhi wa adhuo. Habari. Ukitaka kujitetea kwa demu, mwambie wewe ni nani? Mwambie wewe unaitaka kwa kisho hiki muhu na unachomaga mahindi pale gara. Sidio. Wee, si wewe ndio unaitaga wa kesho hiki muhu. Unachomaga mahindi pale gara. Nini? Wee, alinyongwa. Wacha nikuambie Vavarai. Huyo ni sistangu. Na siku ingine ukicheza na yeye, nitakugonga ukataliwe na watu wenyu. Toningo, umesikia? Gai! Wewe ujui watu wengi, wewe ujui watu wengi wewe. Ujui watu wengi. Ati watu wengi. Sasa wewe ni watu wengi. Wewe ni watu wengi. Ni venye sina ubaya. Hata sina kugonga. Ndevu na nywele zako zinaisha. Unakuwa kiparama sio na madevu. Unakuwa kipara emotional. Juu ya vile nimekugonga. Tisijui watu wengi. Watu wengi wafanya nini? Hebu kujeni kwanza tukakula muziki. Azari tababishte. Akakula muziki. Lakini nani?
ameambua na huna jamaa wa hajui watu wengi. Bali jamaa wetu hakujari. Huko alikujaba basi bila shaka pale kucheza mziki yeye na babishti wake. Yeye anakuaga hapa basi ni mama's boy. Ni kijana anakaa hapa basi bila shaka pale anapendwa sana na mama yake. Lakini kwa mashindano yote yenye hapa basi yeye amewahi ingilia, mashindano yote yenye amewahi shindana hapa basi yeye hapa basi amekuwa kishinda, ana trophies, zawadi nyingi sana. Huyu jamaa Arjun Kapoor hakika abana machezo. Hatakagi mtu anacheza na sister yake. Wala hapa basi mtu ambaye atacheza baada kucheza mziki waliamua kuelekea manyumbani. Kumbe ule besti alikuja akakuja na alienda akakuja na watu wengi. Ulisikia akisema ati jamaa wetu wajui watu wengi? Alienda akakuja na watu wengi. Kai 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 kai. He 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 he. Watu wote wa Kiogo. Wabarai. Kamje sha wa Kiogo. He. Ani nikwambia ujui watu wengi. Sasa watu wengi kutoka kwa Kiogo ndio hawa. Haya. Hey. Jamaa itu akacheki mikono yake. Kai. Mikono yangu tafadhali samea watu wa Kiogo.
Eh? Bua gari kama ura nakura miwa ni mugonge asahau na miwa. Eh? Kuna. Mimi naongea na mikono yangu. Haya. Mikono yangu inaniambia ati kuna mtu mwingine mrefu. Eh? Ate Johnny. Oh, Johnny Matelu. Baka yeye ndamugoka. Ai. No, no. Haya. Johnny Matelu. Uya kwa katikati hata wewe nitakugonga. Ni mikono yangu naongea nayo. Karaja Muthugumi ni nani? Mikono yangu inasema nikutandike kuliko wale wengine. Otherwise, we, wakiogo woye. Watu wakakiogo wakaamua kumvamia. Lakini sasa unavamia nani? Ajun Kapoor ni nani? Kujani? Ndi kabande. Watu wakiogo. Kujani. Kwanza Johnny Matelu. Yeye ndiye madarawa hapa. Bash. Jamaa watu wa Kiogo waligongwa. Watu wa Kiogo. Ninyi ndio naambiwa watu wengi. Ninyi ndio naambiwa watu wengi. We? Ninyi ndio watu wengi. Hapana. Bavarai. Umetoka kwa Kiogo ukuje. He. Oh, Johnny Matelu akakuja na muti. Akamwekelea moja mbili tatu. Jamaa wetu akajam. Bash. Nyinyi. Weka mkono. Hapa nipo waliona sasa huyu jamani waya ya umeme brother. Kwa kiongo kitu gani? Mnatoka kwa kiongo mnakuja kunipata hapa. Wasee nitawamaliza mimi. Mimi ni mnoma, mimi ni mbaya, mimi nitawamaliza wasee. Mimi ni mnoma. Wasee mimi nitawatambariza. Hao ndio watu wengi. Ha? Hao ndio watu wengi. Miss. Hawa ndio nilikuwa naambiwa tu watu wengi. Eh? Nyinyi ndio watu wengi. Basi kama nyinyi kutafutwa watu wengine. Huyu na kisu. Wako serious. Haya. Huyu amekuja na pasi ya makaa. Walolo yaye. Watu wa Kiogo ni funny. Unakuja na pasi. Unakuja kupata nani na pasi? Eh? Ukakuja na baridi. Ubebe baridi mfuko mzima ukuje nayo. Lakini kwanza wewe ulikuwa na pasi, acha tukutoe kanyama kidogo. Mabest wake jamaa wetu. We, mtome saidongi. Yaani mtome manyungurus. Manyungurus ikachomorwa nyama, cheki. Manyungurus ikachomorwa nyama. Hawa na wao wakachukua mafuta moto. Mafuta moto. Hii mafuta inatengeneza gazile vitu zinaitagwa nini? Chips mwitu. Chips mwitu ni zile chips za kutengenezwa kupikua kule kwa barabara. Haya, sasa jamaa wetu anaona wamechukua mafuta moto. Mafuta moto ya kutengeneza chips mwitu. Kidogo, weka huyo kando. Mnakuja kupata nani? Mabeshti wake wanachangiria. Haya, oka, wesi ndio umeleta watu wengi. Kidogo, makagari. Ikakamatu wa makagari. Woi! Woi! Tata kufi! Unakuja kulinitia watu wengi, unalitia, unaletia nani watu wengi? Kuwara kabisa! Siku ingine, Hamsake Bela Kenyatta, we! Wekwa kando, anaitwa Pinto, ama ukipenda jina lake kamili Ajun Kapoor. Punde si punde, Migu. Vijana kuona Migu, yani polisi, walitoka mbio. Hamsa Kibera Kenyatta, jamaa wetu akakamatwa. Wewe ni najivanya eh? Wenyu ni wapi? Habari ya mwanamke, unajua hii kijana? Hii kijana ni kijana yako? Unajua ile tabia anafanya huko kwa barabara? Hii kijana nimepata akishikilia watu makagari. Anashika makagari ya mtu anavuruta ni kama anataka kung'oa. Mam, huyo jamaa alikuwa ameshindwa kukojoa. Oh, si unasikia alikuwa anasaidia mtu kukojoa? Sidio, simesikia. Bye. Kumbe hapa basi mkuu wa polisi wa hichi kijiji ni babake jamaa wetu. Nona, mkuu wa hichi kijiji basi wa wanapolisi, yani SP, hapa basi bresha kapale ni babake jamaa wetu Ajun Kapoor. Kwa hivyo, sasa Ajun Kapoor walikuingilia hapa basi nyumbani, akakuja kusavu babake, na babake amekasirika. Mwanzo amekuwa akimuonya, anamwambia, hata kama mimi ni mkuu wa wanapolisi,
lazima uchunge. Mwanzo ukiendelea na hizi tabia, one of these days nitakuja kukamata na nikuweke ndani. Akija. Nitakuweka ndani kijana. Lakini mamake anampenda. Kila siku mamake anamtetea. Kila siku mamake anamtetea. Na sistake anasema, "Daddy, uweke huyu mtu ndani ili nichukue bedroom yake." Hapana. Mimi nilikuwa nasaidia mtu kukojoa. Sasa mtu ameshindwa kukojoa, nitamfanyia namna gani? Si masomo. Pesa zangu zote nimetoa nimeweka kwa account usome. Lakini teacher ni abita kinikisha. Hakuna kufaulu na faulu kwa masomo. Daddy. Mimi nimeona mtu amesimama, anajaribu kukojoa ameshindwa. Nikakuja nikashikilia makagari yake ili nimsaidie kukojoa, lakini wewe na wewe ukakuja na hao watu wenyu. Hata watu. Ni polisi unaita watu? Wewe. Unasikia naita polisi watu? Mimi naendaga na watu. Si ndio ukakuja basi na hao Megu. Degbeta. Tu jo bhi kaam karna. Pinto. Kelinge? Hiyo ni last warning. Nitakuweka ndani mimi. Najua mimi ni polisi. Take it. Daddy, pole. Because sitafanya hizo tabia mbaya tena. Nitakuwa nafanya tu tabia za kukufurahisha. Daddy mweke ndani ili nichukue bedroom yake juu inakuwa kubwa. Niko serious. Wakati utaona nimekutia pingu, usiseme ati sikuwahi kupatia onyo. Jumi nilikula kiapo, lazima nifanye kazi venye ambavyo kunafaa. Na sitakubali. To phir iska nini tafurahia ukiwekwa ndani, nini tafurahia? Acha ujinga. Haya, hapa napo kuna wanaume wanatengeneza shimo kwa ukuta na makagari. Sasa hiyo wamekula bangi, wewe ni aje? Sema ja Rastafari. Oh Yemen. Ganja must be legalized. Conquer the Babylon slice, I know. Kumbe kuna kamanzi wanajioniara zenye wizi. Na sasa kale kamanzi kamefanywa tenge. Cheki kama huyu ametengeneza. We, baba rai. Ameumiza ukuta kabisa na makagari. Yesa mtaisu wanaume wanakuwaga fani. Unamulika ukuta unatengeneza shimo kabisa na makagari. Juu ya kuona demu wakua pandile. Sasa jamaa wetu, awa ni wale mabishite wake. Hapa basi jamaa wetu, Ajun Kapul. Wote, wanaamini kamanzi kana kuwa kame wanoki. Kina kawambia, mimi najua huyo manzi. Ajun Kapul kawambia huyo manzi ni mimi anakuwaga menoki. Mukitaka kuamini, ni kinama ataondoka. Kwa hivyo wachende kushinda mukitengeneza shimo kwa ukuta na makagari. Kamanze ikarikasirika venye Ajun Kapura liondoka. We kai kameondoka. Sayo masei wameharibikiwa. Abebe Gute gilaso piti gute. Mini likuwa nadhani yo demu ni mimi ya menoki. Nini kere nongo karajoto. Kwa nini ikuwe ni wewe ya mekunoki? Tukambia bavara ye. Unasikiaga mtu kama vile John Rambo. Arnold Schwarzenegger. Na Salman Khan. Unawajua? Samjata. तूने रैंबो का नाम सुना है? हाँ, टर्मिनेटर। आर्नोल्ड स्वाशनगर? सलमान भाई। सलमान भाई को कौन नहीं जानता? या सलमान खान नहीं हम जुई। एक मिक्सिंग। अगर मैं भी उन्होंने हाँ वो तो कि मिक्स, वाना तो आमिमी। अब जो क्लास भर के मिल्कशेक बनता है ना? हाँ, वो मैं। हाँ वो तो किचंगा Niolimo. Lakini alimwambia hapa basi that's why dem kama huyo hapa basi ameweza kuninoki. Lakini sasa jamaa wetu aliambia unajua nini? Mudhuru wako kuna harusi moja kali sana. Wewe bavarai. Umesikia harusi kwa mudhuru? Lazima tuende upande wa mudhuru harusi. Wewe. Piarsam. Dadi akisikia naenda pahali takuwa. Lazima tutoke Agra tuende mudhuru tukahudhurie harusi. Pinto. Lazima tuende Pinto. Submilke bolo. Aba kya bole? Hauwezi hatuwezi ukakuacha. Tutaendaje bila wewe bwana? Lazima tuende. Ala. Jamaa ndani. Sasa jamaa wetu lazima atole plan. Venye ambavyo wataenda. Ipo tuchomoke ana zenye wizi tukuja kumpata yule hapa basi Home Minister. Home Minister aliweza kumuita hapa basi brother yake. Home Minister aliweza kumuita Kajendra Singh ambaye anakuaga brother yake. Akaambia Kajendra Singh, wewe ni mwana siasa, wewe ni mtu ambaye unaogopewa sana. Rita na kwa mimi ni Home Minister, yani Minister of Internal Affairs. Haufai kuwa unaua watu. Hebu angalia sasa kama huyu mwana habari. Anaripoti story kuhusu wale watu umekuwa ukiua. Mwanzo Kajendra Singh ni mwaji.
Na yeye badala ya kufanya campaign, manake anataka kuwa hapa basi mbunge. Yeye badala ya kufanya campaign, ukisimama kwa pahali ambapo anataka kusimama, anakuua. Na ndio sababu uliona aliambiwa aende abonge na mtu fulani akamuua. Huku naye hapa basi home minister bado anaendelea kufanya campaign, wakuwa na brother yake. Lakini huyu reporter, alikuja kumwambia Vavara, yeye inasemekana wewe ndio uliweza kumuua hapa basi Mahondri. Uliweza kumuua yule mwanasiasa mwenye alikataa kujiunga na wewe. Watu kila pahali wanasema Jades Chondor wewe ndio uliweza kumuua. Kaambiwa sikiza. Mwana reporter Edo kakunywe chai. Huyu ni reporter ambaye amekuwa akifanya uchunguzi, akichunguza story kuhusu hapa basi Brashika Kapara, huyu home minister. Hata hivyo home minister alikuja basi Brashika Kapara akamuita nani? Alikuja akamuita brothake, akamuita hapa basi huyu brothake ambaye anajulikana kama vile Kajendra Singh. Akaambia Kajendra Singh, huyo reporter amechunguza sana story zetu. Lazima make sure hizo story hazitaweza kujulikana. Kajendra Singh ni mdedri. Yeye akitumwa tu kwako anafikiria tu kukuua. Hiyo tu ndiye anafikiriaga. All right. Hata hivyo Kajendra Singh amekuwa akifanya mambo ya siasa. Amekuwa akifanya mambo ya uuaji, amekuwa akifanya mambo ya ugaidi. Lakini Kajendra Singh hajawahi fall in love kwa maisha yake. Hajawahi ona mwanamke akamfurahisha. Kajendra Singh hajawahi ona mwanamke akamfurahisha. Kumbe Kajendra Singh alikuja for the first time in his life. Na unasikia this man is a killer, a murderer, a moragani. Na anataka kuwa mwanasiasa. Na bradhake ndiyo waziri mkuu wa usalama wa ndani. Kumbe alikuja akamuona Manzi ambaye ni mwanamuziki. Manzi moja mrembo kupindukio. Manzi kwa jina la sinema Radhika, jina la kiurejino Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha ndiye huyo. Wakati Kajendra Singh alimuona huyu Manzi, alimunoki kupindukia. Check maneno. Alimunoki mbaya mbovu. Kiaki. Na Manzi ni mwanamuziki. Lakini Kajendra Singh alimunoki yule Manzi hapa basi Brashika pare videdri. Yani venye hajawahi noki mtu mwingine. Wololo yaye. Alimunoki yule Manzi mbaya mbovu. Unasikia hajawahi fall in love. This is his first love. Na si ati wameongea na Manzi wakasikizana, amemuona Manzi akicheza mziki, akamnoki na akakuwa crazy. Check maneno. Ghungat ke pat jo uthayegi, ghungat pe dhumki lagayegi, kajre ki dhar se, baahon ki haar se, kandha ko apne sajayegi. Music bajega loud, dura tha na jayegi. Music bajega loud, dura tha na jayegi. Music bajega loud, dura tha na jayegi. Bolo radhe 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 shaam. Bolo radhe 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 shaam. की बाकी गलियां आका झाके डरते हैं तेरी तरह सैयां थोड़ा थोड़ा मीठा थोड़ी थोड़ी अम्मियां झटपट मधुबन तेरी तरह सैयां राधे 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 बोल दे तो राधा नाचेगी, म्यूजिक बजेगा ला
तुझे सी लागे झुलमी ये जुल्फे तेरे पीछे भागे अधरों को कैसे करूं कहो बस में भोर की लाली न गई के ये जागे राधे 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 बोल रे गाना की तारी राधा मैं प्रेम का रंग बोल रे गाना की प्रीत में तारों को खींच के दिन तक नचाएगी म्यूजिक बजेगा लव तो राधा नाचेगी म्यूजिक बजेगा लव तो राधा Sasa alikuja kuitwa na Abdi ili wakamuue yule reporter. Alikuja kuitwa na Abdi. All right. Abdi alikuja akamuita na kwa hivyo huyu jamaa anaufanyaga mauaji hadharani. Mwanzo anaogopewa mbaya mbovu na mpaka wanapolisi wanamuogopa mwanzo anasikia brother yake ndiye mkuu wa wanapolisi. All right. Ndiye waziri wa usalama wa ndani brother yake. Sasa hapa ndipo kwa hapa basi kwa yule reporter. Lakini mlangoni kufunguliwa Sonakshi Sinha ndiye alifungua. Wakati alimuona Sonakshi Sinha akatoka na wazimu, aka fall in love. This stupid dree. Kai. Abdi kida. Wa. Alishindwa hata na kuongea. Yaani amemnoki manzi mpaka akaanza kutoa sex news. Anza kafunga mlango. Haya, kwena hiyo ni jodhereria. Watu wanakuja wanafungura mlango wanaanza kuchungulia. Na kisha wanaenda. Kumbe Sonakshi Sinha ni sistake yule reporter. Tani. Haya. We, iko nini ndio huyu yule reporter? Luga. Lakini mwanzo akasema mimi nimepatana na ajudhiria. Yaani watu wakuchungulia. Mwanzo wameniangalia, wakaniangalia kisha wakaenda. Na manzi hana habari hicho ni kikosi cha kimajengili ambacho kilikuwa kimekuja kumuua brothake. Manzi hakujua, unaona, manzi hakujua kwa hao ni magaidi walikuwa wamekuja kuua brothake. Hicho ni kitu ambacho manzi hakujua. Lakini sasa all the same hapa basi bila shaka pale kawa ndivyo hivyo hapa basi manzi yakaenda kula msosi. Kumbe huyu manzi imekuwa kila wakati anaambiwa awache hii kazi ya kucheza mziki aelekee hapa basi upande wa United States of America. Mwanzo kuna uncle yake anakuaga kwa upande wa United States of America, na kila siku siku nenda siku rudi hapa basi brother yake huyo reporter anamwambia fanya hivi, fanya poa, nenda United States of America. Mwanzo United States of America is a land of opportunity, uenda basi pale ukaenda maisha yako yakuwe mzuri na kadhalika. Lakini kila wakati Richard kwa huyu reporter anasisitiza sana sister yake yani huyo Sonakshi Sinha aelekee hapa basi moja kwa moja upande wa United States of America. Haya. Lakini manzi ameishi kukataa abada ni kitani. Siku naenda siku rudi. Right, asante sana. Tukute hapa basi kurudi upande mwingine. Mwanzo unasikia sasa yule reporter is wanted dead. Bajadeshing. Yule jengili Kajendra Singh yani. Kajendra Singh na yeye sasa amekuwa akimfuata hapa basi bila shaka pale sasa Sonakshi Sinha. Mwanzo alimnoki Sonakshi Sinha vibaya zaidi. Na hajui atafanya namna gani. Mwanzo amemnoki manze mbaya mbovu na anafaa kuua brother yake. Kajendra Singh anafaa kuua brother yake huyu manze. Anajificha design kama hiyo but amemnoki manzi kupindukia, hajui afanye nini huko. Brother yake anampigia simu, wewe hiyo story kiingia kwa magazeti itakuwa ni noma, hiyo story kiingia kwa magazeti itakuwa ni noma. Sasa alikuja kuuliza Abdi. Mwanzo Abdi anakuwa mtu wa mkono, yani right hand man wake yule minister of internal affairs. Anakuwa right hand man. Wololo yaye huyu Abdi sasa. Abdi alikuja kumuuliza huyu gadhi tutafanya namna gani.
Lakini Kajendra Singh akadai, moyoni mwangu ninampenda sana Akshay Sinha, upande mwingine nafaa kuua bradhake, nitafanya nini Abdi? Nitafanya nini? Abdi alichora. Abdi akamwambia ni aje, fanya aje, umuoe huyu dem. Ukioa huyu dem, utamwambia aambie bradhake astoe ile story. As simple as that. Jumtakuwa familia sasa, hawezi akatoa story yenu. Jumnyini ni familia. Haya. Abdi nawe hakiri. Abdi unakuwa na akili mingi sana wewe. Azidi haungekuwa niambia hivyo kitambo. Sasa alichora plan. Akioa manzi, ile story haitatolewa mwanzo, watakuwa familia. Kwa hivyo alikuwa aliamua sasa kuja kwa yule reporter ili amuombe hapa basi bila shaka pale Baraka aweze kumwachilia hapa basi dadake amuoe. Na kisha hatimaye akaamua kwanza hapa basi kabla hajaenda kwa reporter atakuja kwa manzi amwambie life yeye anataka kumuoa. Manzi anakuja kwa theater pale ambapo basi wanakujaga kucheza filamu, yani harakataraka mishi, kucheza muziki na kadhalika. Manzi wetu hapa ni pona kuaga Sonakshi Sinha. Alright, asante sana. Sasa Kajendra, we amka kubafa. Kajendra Singh anakuingilia. Manzi akamwambia, ni wewe ulikuwa umekuja kuchugulia kwetu? Ndio. Naweza keti? Ndio. Wa ji, sasa mrembo, mera naam Gajendra Singh hai, nimekuja kukuomba uwe bibi yangu. Sijawahi penda mtu mwingine. Bado mimi ni virgin boy. Okay, hiyo ni hadithi mzuri. Tunaweza andika kwa gazeti. Kana? Sio hivyo. Wewe hauna bwana. Mimi sina bibi. Mimi sijawahi penda mtu mwingine na nimekupenda. Nataka kukuoa. Ate? Kunioa? Ndio hapo. Sidio, sasa unajua sitaki kubita around the bush, niko straight forward. Nimekupenda, nataka kukuoa. Yaani hata hujanikatia, sijaingia box na unataka kunioa. Si ndio? Niko na pesa. Ninaogopewa. Niko na magaidi wengi. Mimi ni mwanasiasa. Brothangu ni waziri wa usalama wa ndani. Babu yangu alikuwa na shamba kubwa sana. Baba yangu vile vile alikuwa na maproti mingi. Kwetu tunaitwa wenye maproti. In fact, sisi tunakuwa nicknamed Itoga, matajiri. Iki. Nakuwa baka na buduki. Atu nataka kutoloka kwa hile theater. Misa. Naona? Hakuna wanaume wengi kama mimi. Tafadhali kuwa bibi yangu. Sikudanganye, mimi ni gaidi dio. Lakini tafadhali kuwa bibi yangu. Tu. Na kama hutaki kuwa bibi yangu, uniue. Mambo ni mawili. Shoot me, kill me, or marry me. Usiponiua, umekubali kuwa bibi yangu. Bas, umekataa kuniua. Kwa hivyo sasa wewe ni bibi yangu. Anza kujitayarisha. Harusi nitatayarisha, nitakuja kwenyu, nitaona brother yako. Otherwise, kuanzia leo hii sasa wewe umebukiwa na utakuwa bibi yangu. Otherwise, nimefurahi sana kwa wewe kukubali. Nimesahau. Ukua kama mtu ambaye ataolewa na mimi, hufai kuenda na mkokoteni ama na tuktuk. Kuanzia leo hii, hii gari ni yako. Nimekununulia hii fugu. Sitaki ati uendage na tuktuku. Ai, bibi ya nani? Lakini nisiwahi kuona na mwanaume yoyote. Sawa? Ndio hapo. Ama namna gani Abdi? Hapo. Otherwise, bibi yangu, chukua hiyo. Kuanzia leo hii, harusi tunaanza kupanga. Manzi akashindwa. Umekuja hapa, hujanikatia, sijaingia box, umenunulia gari na tumeanza kupanga harusi na hata mimi sijakubali. Manzi aliacha zile funguo. Tajiri wenye maproti, matajiri, funguo zako ziko pale. Chukua, enda kwenye unaenda. Bye. Huyo amenipenda ni kujifanya na jifanya. Kama hanipendi aganiua. Wakati nilimwambia niue hakuniua, kwa hivyo amenipenda. Sasa anajipa moral. Atijumanze hakumpiga risasi, yeye anaamini wamependana. Kwa hivyo yeye alikuja mbio mpaka hapa basi barashaka pale kwa ule reporter. Sasa reporter ni brother yake Sonakshi Sinha. Ni brother yake Sonakshi Sinha. Na ndiye ameandika story kuhusu wa magaidi na ako karibu kuitoa. Unaona? Ile report mrefu kuhusu watu kama mwanasiasa hivi ambao ni wafisadi na kadhalika. Uandikagi siku moja unatoa. Lazima hapa basi ipelekwe auditor, lazima ifanyiwe nini ndio iweze kuchomolewa.
lazima mawakili, mawakili waone usije kaandika kitu inafanya ustakiwe. Kwa hivyo bado anatayarisha ile habari. Sasa na yeye Kajendra Singh alikuja kwa ile kampani la utangazaji wakiwa na Abdi, akaanza kumuinamia yule reporter, tafadhali nimekuja kuomba baraka na wasistako. Sasa ठीक है, akaweka hapo kando. Kajendra Singh ndio ndio mwenye mali, mwenye pesa, mwenye maproti, tajiri, baba yake alikuwa na, na shamba kubwa sana. Oh, kweli. Na brother yako ndio waziri wa usalama wa ndani, si ndio eh? Na babu yako alikuwa anapigania anataka kuwa president, si ndio eh? Na babu ya nyanya yako na yeye alikuwa makamu wa rais. Wewe ni mtu ambaye mtu akibishana na wewe anakufaga mistiri ya siri. Hakuna mtu anachezaga na wewe, ukitaka kusimama ubuge unasimama pale pengine, je ukisimama pale ambapo wewe unasimama huyo mtu atauawa. Kajendra Singh, mtu mwenye pesa mingi sana na mtu ambaye amesuspectiwa kuua watu wengi sana. Kajendra Singh. Na sasa unataka kuoa sister yangu. Wacha nikwambie, hautakuwa na nafasi ya kuoa kwa sababu wewe na brothako mko karibu kwenda jela. Kwa hii na usahau na kuoa sister yangu. Yeah. Ripoti yenu inatoka kesho. Wewe na Abdi we. Sasa una huu sasa ndio nakuleta na tunataka kuja kuoa sister yangu. Wewe ukifanya bibi yangu anikatae nitakuua. Kwa hivyo ukideal na mambo ya kesi yenye nakukabidhi, saa hiyo kuja tuongee mambo ya harusi. Otherwise, bye. Bye. Oh, niko irai. Ii? Reporter. Niko irai? Nema? Haya, haisuru. Sasa naye jamaa wetu alikuja akadanganyana. Akadanganyana ati wanaenda mazoezi. Elewa mamake anajua vizuri sana wanakuwa wanachezaga mchezo fulani. Kwa hivyo akadanganya mamake ati wanaenda mazoezi kule upande wa Mudhurwa. Kwa hivyo akabarikiwa, akapatiwa mpaka pesa za kubeba na kadhalika. Na elewa sio hawaendi mchezo wowote, wanataka kuhudhuria harusi fulani. All right. Bas, wase mchicheka cheke na mnayo, mtafanya mamangu ajue ni kumdanganya na mdanganya. Nigeke kena olimu. Nuswa iki avenja radio? Ututu pesa, ukimaliza mazoezi, ununue hata kama ni glucose. Glucose ya tumia. Ule anakuwaga na mdomo ni bangi. Madhe ule jamaa bistiago anavutaga bangi. Okay, mufanya mazoezi vizuri na murudi nyumbani vizuri. Bye, tumeenda Mudhurwa. Ero hapa ni upande wa Agra. Kwa hivyo mara moja walichomoka upande wa Agra. Bye, bye. Na sasa sister yake anajua hakuna kitu, hakuna mchezo iko. Sister yake anajua. Sister yake anajua wameenda mazoezi kule upande wa Mudhurwa. Oh, ikweli madhe umezeeka. Utakuwa unadanganywa namna hiyo. Utakuwa unadanganywa namna hiyo madhe. Haya, isuru. All right. Sasa jamaa wetu alirekea moja kwa moja hadi upande kule hasa bara shaka paro pano Mudhurwa. Wakati huo, yule reporter na yeye ndiye huyo. Oh. Na nakuambia raia na watu wote wanaona hapa basi ni hawa magaidi wanatoka mbio. Mwanzo majangiri wake Kajendra Singh wanaogopewa mbaya mbovu. Majangiri wake Kajendra Singh wanaogopewa huku kote. Kwa hivyo hapa basi watu wakiona ni wao, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Reporter maskini wa Mungu. Wacha aanze hapa basi bila shaka para kuomba usaidizi. Wacha aanze kuomba usaidizi kwa watu. Lakini watu wakiona ni kikosi kigani kinamfuata hapa basi wanamwambia kwa heri bavarai. Mwanzo kama ni hao umecheza na wao, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Hai, siwezi kusaidia. Katakato hatharani kwa barabara mchana, jua likiwa juu nani. Hatharani mchana, tena jua likiwa juu. Aish, makusha. Anafanywa madharau kabisa, kupepetwa kimadharau na kumtisha ili iwe onyo. Mwagidu tu alitoroka. Kuona hichi kikosi cha kimagaidi, kuona ni hichi kikosi cha kimajangili, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Woye ya reporter maskini wa Mungu. Woye yae walala yae ashalala. Reporter atafanya nini maskini wa Mungu, wala atatenda nini? Anapepetwa unyama, anashambuliwa, anakatakatwa na wanamfanya madharau hadharani ili iwe onyo kwake na kwa wengine wote ambao wanaweza jaribu kucheza na kile kikosi cha magaidi. Alipata polisi.
wananiua. Iko kitu gani kijana? Wanataka kukuua. Wacha polisi waone ni hawa magaidi. Oh, ini ida mokora ida mtu mwizi. Kwanza wacha wana polisi wa muone hapa basi Kajendra Singh mwenyewe. Polisi kuona Kajendra Singh mwenyewe, hakuna polisi anaweza cheza na Kajendra Singh. Wewe ndio unataka kuoa sistangu. Ndio unakuja kuniua. Ume wewe ni ida mokora eh? Wewe ndiye tinazikia unaiba mayai ya kuku ya wenyewe. Unaiba mayai na unaiba kuku yao eh? Uma maji wewe. Wewe ndio una tabia mbaya namna hiyo na unakuja kuzama nataka kuuawa. Tandikeni hiyo mwizi kabisa. Na sio mwizi. Ni reporter woye yae. Sio mwizi. Huyu ni Jeff Kulia. Maskini wa Mungu woye yae. Sasa anaitwa mwizi. Just imagine, anaitwa mwizi. Na sio mwizi, huyu sio mwizi. Lakini kwa sababu anataka kuandika story kuhusu hapa basi kikosi chake Kajendra Singh ambaye ni mwanasiasa na ambaye ni jangili moja hatari kubwa zaidi. Na ambaye hapa basi kwanza amekataa. Amekataa kumpatia dadake. Alimwambia Vavarai. Papo moja katwa. Hoi. Eh? Wewe Jeff Kulia. Sinasikia kuna nataka kipindi naitwa Koihuria. Ebu Ihuria sasa. Aha, totiga Ihuria. Hapa hakuna kujaza, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Oh ye. Jeff Kulia maskini wa Mungu. Alifanyiwa unyama. Cheki. Kijendra Singa kumwambia sisi ndio kusema huku. Sisi ndio tunasemaga. Pataru nipatie sisi tako. Unakuja kuandika story kunihusu. Ah? Alimkata mishipa kumaliza na akamwambia upende usipende uwepo ukufe sistako ninamuoa sistako ana atakuwa bibi yangu kifo chako ni onyo kwa familia lenyu lote nikitaka Sonakshi Sinha munanipatia fasta staki hadithi. Kisha sasa wale polisi ndio walikuja kuleta hadithi. Cheki. Hangike. Hapa ni manyumbani kwa kina Ira Rivota eh. Hapa ndio kwa kina Sonakshi Sinha eh. Tumekuja na kulete fat news. Wakaona manzi. Tumekuja kusema sisi kama serikali tuko na hofu kwa sababu makainti aina mbalimbali walishambulia brasa yenu akakufa. Kulingana na sisi kama polisi hii kitu, tunafanya uchunguzi. Na mkono mrefu wa serikali. Macho yanaona mbali ya serikali. Oye. Manzi alizirai kupata habari ya venye ambavyo hapa basi bila shaka pale brothake ameuawa. Ala, brothake amedidishwa. Brothake ameuawa. Wololo yaye. Sasa, hawa polisi walikuja kuhadithia. Ati venye ambavyo manzi alifaint. Lakini huyu jangili Kajendra Singh ako na stress atampata aje manzi. Wacha hadithi. Unaelezea venye ambavyo bibi yangu alikufa, eh? Unaelezea venye ambavyo demu yangu alifaint. Unaelezea venye ambavyo demu yangu alifaint. Unajua huyu ni demu ambaye ninataka kuoa, eh? Ndio unaelezea venye alifaint. Eh? Unaezaje kuelezea venye demu yangu alifaint? Wale mkubwa, wale waye. Naomba tafadhali nipatie tu kitu kitogo lakini usinigonge. Nipatie tu kitu kitogo, nipatie kitu kitogo usinigonge. Una hadithia venye ambavyo demu yangu alifaint. Eh? Hiyo ni tabia gani? Eh? Chupa. Chupa. Na ingine. Sitaki mtu anaongea chochote kuhusu huyo demu. That is my wife to be. Na lazima ni muoe. Hata kama ni nini. But all the same, yule reporter ni kuisha maneno. Sonakshi Sinha anajua vizuri zaidi. Kijendra Singh amefanya hicho kitendo. Na ajabu ni kuwa hakuna kitu ambacho anaweza kafanya. Na sasa, mbali na hivyo, hapa basi ako na stress ingine ambao hapa basi ni stress ingine kubwa zaidi. Mwanzo, richa na kuwa brothake amewawa, huyu gaidi anataka kumuoa. Na hata nini tendeke? Lazima atamuoa as long as manzi ako hapa. Mwanzo watafanya nini? Kama brothake ameuawa na hakuna kitu kinaweza kikafanywa, ni nini ingine ambacho wanaweza wakafanya? Hamna lingine ambalo wanaweza wakafanya ila hapa basi manzi akubali kuolewa. Na manzi hawezi kataka kuolewa na mtu kama huyo. Gaidi muuaji, mtu ambaye ameua watu wengi zaidi. Ni kitu ambacho hapa basi bila shaka pale manzi hawezi akakubali. Unaona? Ni kitu ambacho manzi hawezi akakubali.
Alright, harusi nayo hapa basi iliisha mwanzo hapa upande wa mudhurwa wa jamaa wetu walikuwa wamekuja hapa basi bila shaka pale harusi. Kwa hivyo walihudhuria harusi, harusi basi ikafanywa na ikaisha. Baada ya harusi kuisha basi wote walikuja kupumzika wakuwa walevi zaidi. Cheka maneno lolo yaye. Shalala. Walikuja wakajiseti basi wamekunywa pombe, wamelewa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Traf kidogo hapo. Hitrafu kidogo hapo basi za nguvu za umeme. Alright. Ikawa ni vyo hivyo hapo basi. Ni kwa ile harusi ambayo jamaa wetu alidanganya mamake kwa maana kuiti hapa basi mresha kapara alikuja kuhudhuria training.
lakini akawa amekuja kwa harusi. Wakati huo kumbe sasa na hapa basi Sonak Sinha alikuja kufichwa na wazazi wake. Wazazi wake nyakati zikiwane za usiku usiku wakamchukua Sonak Sinha wakampandisha hapa basi gara stara kama hiyo, ili aelekee moja kwa moja hapa basi hadi upande wa Modhurwa. Akifika Modhurwa achukue train ama basi limpeleke moja kwa moja hadi upande wa Delhi, kisha akiwa Delhi achukue ndege limpeleke United States of America. Hii ni kuhepa na hepa sasa. Ili kumuhepia Kajendra Singh, manze wetu ni kumuhepia hapa basi bila shaka para Kajendra Singh. Kwa hivyo babake akampandisha tuktuk, tuktuk inampeleka hapa basi mako upande wa Modhurwa. Akifika Modhurwa hapa basi bila shaka para achukue basi, basi limpeleke upande wa Delhi, Delhi achukue ndege limpeleke United States of America. Kumbe na yeye Kajendra Singh alipata habari kwamba na kuiti manzi hapa basi ako kwa stage anataka kuelekea upande wa Delhi. Hawa na wao baada ya kuhudhuria harusi ndio walidanganyana, wamekuja basi mazoezi, wamekunywa pombe, kila mtu ni mrevi. Aja baba yetu asubuhi akadai, kila mtu anajua kwao mimi nimerudi upande wa Agra, tutapatana upande wa Agra bebe na malevi. Akahepa akawaacha wenzake wamelewa, cheki wote wamelala huko upande wa nje stara kama hiyo. Kumbe manzi naye ndio huyu anakuja kubuku basi la kumpeleka upande wa 140 Delhi. Thank you. Punde si punde Kajendra Singh कहां जा रहे थे? Unaenda wapi? शादी होने वाली. Hivi ndivyo mnawataka mabwana zenyu? Tunafaa kufunga doa. Anji, tumeandaa harusi. Twende nyumbani. Twende. Oh, mimi sitaki. Utaki nini? Njoo, come on, come on. Oh, niwaache. Unaambia nani? Sasa huku ni Modhurwa wa mimi ndiye nasemaga. Unasikia? Na nikisema nataka kukuoa, ninakuoa. Hakuna Delhi unaenda. Come on, kuja. Bali mkamata. Na hakuna mtu anaweza saidia manzi. Mwanzo sasa huku ni kwambako gaidi anajulikana sana. Huku ni kwambako gaidi anajulikana sana tena zaidi. Bali mchukua na hakuna kikosi cha kimagaidi. Na hakuna mtu asaidie. Wakati wa huo, na jamaa wetu ndio yule wakati anataka kuchukua basi arudi upande wa Agra. Akaona kale kama manzi kamehandwa. Ai, akashindwa. Kwa nini huyu dema anahandwa na watu wamsaidi? Oh my God. We. Toka, unaambia nani we? Eh? Unaambia nani wewe? Eh? Toka. Toka bwana. Unanijua? Jamaa wetu alijam. Tinakujua. Teka mayai. Kama unakoka unateka mayai. Teka mayai. Hala. Manzi akashindwa, kwani huu ni nani haogopi? Punde si punde alisikia mlio wa marisasi. Gai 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 gai. Kariu kariu. Kwani nimechokoza na ndani ile dinga na yule gaidi. We, kwani nini? Akachukua ile dinga yule. Amesikia mlio wa marisasi na anajua mlio wa marisasi ya baraba chezo. Wacha sasa vajangiri wake gaidi wa kuingilia. Mkubwa. Ameniogoka na ananiambia nitege mayai. Ati utege mayai. Ah. Makosha. Nao, sasa jamaa wetu amejiingiza kwa taabu hajawaiona shasha. Unichizi ni Kajendra Singh. Kwanza mwache hivyo, anamwambia atege mayai. Sasa hapo, hapa. Kai, mnana vitole ya rwate atiale kitu mbe. Mkubwa wetu anabu atege mayai ye. Sasa majangiri wote huku Modhurwa wa walitoko na wazimu shasha. Ya kwanza, bibi ya mduzi wao ameibiwa. Ya pili, mduzi wao amegongwa. Ya tatu ni ya mwisho, hapa basi mduzi wao ameambiwa atege mayai. Anatege mayai, atege mayai, kwani yeye ni kuku. Makosha, ulolo yaye. Sasa cheku mwanino mwanzo hapa basi magaido. We, gai, wewe, unatujua? Mimi siwajui. Tutujua basi. Jamaa wetu anamwambia yeye hawajui, lakini sasa alikuja kuona kweli amecheza. Gai, kwani wewe ni nani? Sasa anauliza manze, kwani wewe ni nani? Anauliza manze, kwani tumefanya nini? Kwa nini nina windu wa stara kama hii? Sasa mpaka anaona kama manze ni Al-Shabaab. Anauliza manze, kwani wewe ni Al-Shabaab? Mbona nina windu wa namna hii? Genge, na sio jangili moja, ni genge rakim majangili, majangili wake, majangili, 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 majongoro wake Kajendra Singh shasha. Cheko maneno. Majangili wake Kajendra Singh wanamfuata mbaya mbovu, na huko hakuna mtu anaweza akakusaidia. Mwanzo Kajendra Singh na hatari kubwa. Salala. Kai, sasa jamaa wetu ameshtuka. Pinto pinto. Pinto Ajan Kapu. Ameshtuka. Wala la hajawahi windu wa design kama hii maishani mwake. Na ako upande wa Modhurwa. Ako upande wa Modhurwa na kwao ni Agra. Wololo yaye. Mbio mbio. Majangiri wameitwa wote. We. Kwani unafanyaga kazi gani? Eh? Kwani unafanyaga kazi gani? Mimi sijai windu wa stara kama hii. Niambia ni nini hawa watu wanataka bana? Kwani? Kwani wewe ni demu wa aina gani? Kaye. Daga. Weshe. Sasa jamaa wetu hajui wanaulizana nini. Kanyanga mabrek.
kwako hiyo kando. Santa. Tunaulizana nini na hawa watu? Tunaulizana nini na hawa watu? Pindu, pindu, pindu. Nilitanganya mamangu nimekuja mazoezi. Sasa ninawindwa kama mwizi. Ninawindwa kama mwizi huku upande wa Mudhurwa. Chunga marasasi. Gonga hilo dinga. Weka kando. Wala la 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 la. Washalala. Anawindwa kama mwizi huko upande wa Mudhurwa. Jumawi kaidu suniambia kwani wewe ni nani? Niambia bwana ni mwizi unaibaga wapi na no umeiba nini? Dinga road karus control. Wacha nikwambie wewe nuku hii. Mtu ananilazimisha anioe. Na mimi sitaki. Sasa nilikuwa naenda Delhi nichukue ndege niende United States. Na huyu mtu ameua brother wangu. Yule reporter. Yote ukweli si mimi ni mwizi ama mimi mtu ananitaka cha nguvu na mimi simutaki na ameua brother wangu anataka kuniua na mimi simupendi. Pinto. Jamaa yetu alianza kujiongelesha. Alianza kujiongelesha sasa. Kijana ya mamake. Kachendars. Mimi. Matora Kagunda. Mimi Pinto. Tu Pinto. Pinto kijana ya mamake. Agre Kalonda. Kajendra Singh. Gaidi mkubwa huku Mudhurwa na saitu kwa Mudhurwa. Wananiwinda. Na huyu dem hampendi. Lazima nisaidie huyu dem. We. We. Aapko bhagna hai. Nitakupeleka Delhi. Sailonde se takraiye. Upande ndege uende US. Naitwa Pinto. Myself Pinto. Myself Pinto. Mimi naitwa Pinto. Kidogo hivi akiwa amecheck design kama hii, kwenda kusalimia manze akaona guide. Kwa guide dondi. Kimataifa. Santa. Maradani. Mjengiro umeshafika tayari lakini amepromise manze kwamba na kuidi lazima atampeleka upande wa Delhi. Lazima manze aweze kupanda ndege kwa upande wa Delhi na kisha manze aweze kuruka upande wa United States of America. Kwa hivyo sasa ni yeye na manze. Ah, bampa to bampa. Sasa amejua kila kitu. Ewe jamaa wetu, hapa basi Ajan Kapu. Hakuwa anajua wanaulizana nini. Lakini sasa ameshajua kila kitu in black and white, ameshajua kila kitu shasha. Hawa ni majengiri wake Kajendra Singh. Jengiri namba ni wazimu. Jengiri namba ni tisho. Na sasa anajua wanamtaka huyu manzi. Mwanzo for the first time kwa maisha yake Kajendra Singh ameweza kufoni love na anamtaka huyu manzi. Na sasa jamaa wetu, oi soko za Mudhurwa, pata moja. Kwa mwingine. Wewe unaharibu soko yetu. Unaambia nani? Unaambia nani? Eh? Ni nani unaambia? Sura hii. Wakaba mwana wake ba twende tusembe. Wae. Ulolo ya ye. Anagoga mutu. Sidiyo kwani mumekuja kubeberezwa. Wewe. Watu wakiona ni magaidi wagani wanafunga milango fasta fasta. Watu wakiona ni kikosi kigani. Wanafunga milango. Majangili. Ajan Kapu. Kichua. Mutue, mutue, mutue. Na bado, magaidi wakakuja wengi. We, igia kwa hiyo nyumba na wabie mwenyewe atoke kwa dirisha atoroke kabla sijamkuta. We, miabu utoroke kabla utakutua. Mwenye nyumba akatoroka na manze, akafungiwa. Bas. Aka. Nyinyi ndiyo kamjeshi ya Mudhurwa. Eh? Leo hii na wagonga, munaama Mudhurwa, munaenda kukaa Marigiti. Sawa. Ki, tukava tuli na kuli age koba. Aliwanza. Leo na wagonga, munaama Mudhurwa, munatorokea age koba. Toningo. Eh? Unasikia? Kamujeshi ya Mudhurwa, inaonwa wa kamujeshi ya Mudhurwa. Ina ono wa kai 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 woi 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 kai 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 kiangai mimi leo nasimamia kule Gekoba. Nani amekuzuia? Eh, nani amekuzuia? Nani amekuzuia usiende saa hii saa hii? Wengine ndio hawa. Kujeni, kujeni kada motinia walikamatwa wote kupita. Naona technique moja hapa ziko jina na spia kuwarusha kisha kamjeshi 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 ya Mudhurwa kuonwa wao mbaya mbovu. Kamjeshi ya Mudhurwa kuonwa wao mbaya mbovu. Kamani
Jitako kimanihenya, kimanihenya ye, kimanihenya, kimani, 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 kimani. Jitako doa, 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 doa. Weker wa erbu. Wek wa kando. Kagia kwa nyumba ya wenyewe. Karaja mutu. Karaja mutu. Haya, ya, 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 ya. Jitako kenya jui mutuwe. Kenya jui mutuwe. Oka bae. Kenya jui mutuwe. Kenya jui mutuwe. Papa dundi. Kenya jui moto walikuja na bunduki kada ya uoko ni joru huyo jamaa mkono ni hatari bana reteni mabunduki fasta fasta chukua manza na kisha kutambruka sasa mpaka kaja dressing mwenyewe ameitwa ameambiwa hapa kuna mtu amekuja kuwaguacha kumera yani mtu ambaye ni hatari kubwa kwa hivyo kaja dressing mwenyewe bisha kaweza kwa kuingia kikosi cha kimagaidi wengi zaidi na this time bazaro shaka pana mpatiwa mpaka na bunduki shasha kuja ni na bunduki huyo jamaa mkono ni mdedri kaja dressing ameitwa akaambiwa sasa hapa huyo jamaa pengine tumuwinde na bunduki mwanzo mkono anatugonga kama darama Mazahara ruya na amesema atatugonga tuhame huku mudhuru wa sisi wote twende upande wa Gikoba. Hiyo mchezo hatutaki. La, cheka maneno. Sasa kumbe alitoroka akakuja huku upande wa juu na kona kamba. Manza namuuliza Kai, unataka tujinyonge? Hapana. Acha nikuonyeshe. Kumbe Kajendra Singh alikuingilia yeye mwenyewe. Mwanzo kama kuna kitu ambacho Kajendra Singh anataka, anamtaka huyu manzi. Kajendra Singh mwenyewe shasha. Nataka bibi. Huyo ni bibi yangu. Jamaa hito akafungulia manze kamba kwa tumbo design kama hiyo. Kisha Kajendra Singh mwenyewe shasha. Ha? Watu washanyang'anywa vitu. Mtu akanyang'anywa simu, mtu akanyang'anywa kitu kama vile tuseme huri baro yake, leta bunduki. Mtu akanyang'anywa kitu kama vile nywele yake. Kuna watu washanyang'anywa mapua, lakini mimi siwezi nikanyang'anywa bibi, nimekataa. Live and cash. Alikuja na bunduki, Ajan Kapoor ndiye huyo. Ajan Kapoor. Pole sweetheart. Akamrusha manze. Cheki. Manze hako anajua kamba ni ya nini. Hasa majangili wanashtuka kuzaidi kwanza hapa basi ule Kajendra Singh. Alaiwe bibi ya mkubwa. Akashikilia. Kawabia sikizeni. Mweke mabunduki chini ama niangushe huyu manze agonge kicha. Toka. Uwaniwa ni bibi yangu karibu agushwe. Staki mchezo. Mweke mabunduki chini ama niangushe huyu dem juu mimi simujui. Huyu dem mimi sina haja na yeye. Nitamuangusha anguke aanguke agonge chini akufe. Kwa hivyo nataka mtu mmoja aokote bunduki zenyu zote. Na ninachoka na venye ninachoka ndivyo nitaangusha huyu dem. Haraka. Nimetoka. Wewe gifade oi. Chukueni mabunduki haraka haraka. Mtu mmoja akata hizo bunduki na mfanye haraka haraka juu venye ninachoka ndivyo ambavyo demo anakaribia kukufa. Faster. Mfanye haraka. Mabunduki zote zikaokotwa. Baka Kajendra Singh. Kisha utupe, tupa hizo bunduki. Tupa haraka ama. Jangili akatupa zote. Kisha kila mtu atoe suruali. Kai, wewe baka mdoja tatoa suruali kweli hapa. Nitaangusha huyu dem. Na hesabu moja baka sufuri. Kwa hivyo nikumaanisha sita hesabu kitu. Zero. Gaja gaja wewe. Ayaye. Mimi si hesabugi ya 1 2 3 mimi na hesabugi moja baka sufuri. Na naanza na moja. Kwa hivyo kila mtu afugue mshipi na atoe suruali. Kai. Na nataka kuimagine mdozo wetu atatoa suruali atuoneje makagale. Kila mtu akateremsha uruwaru. Cheki walitangulia na mduzi wao. Ah, umekataa. Nyinyi mnagojea nini? Mnagojea nini? Kila mtu akatoa waruwaru. Sasa kwanza Kajendra Singh hajaiona aibu stare kama hiyo. Akiwa hapa basi kisha jamaa akataramisha manze pole pole na kaambia Kajendra Singh. Jua unacheza na nani? Unaweza kuwa gaidi mnoma hapa mtaani, lakini mimi ugaidi wako ni kuota. Unasikia? Manza shafika chini. Bye bye. Fikiria sana. Kisha jumu mwitu kuruka. Kwanza kitambo wachukue suruali wavae na wafunge mshipi. Jamaa wetu ameshachomoka. Ulolo ya ye. Ashachomoka. Akachukua manzi. Cheki ya mwanino. Na kisha kutambroka shasha. Munene, munene, munene. Jamaa meda, jamaa meda, jamaa meda. Jamaa meda. Kajendra Singh haamini. Mimi. Murti milionea. Mdozi wa wadozi. Ninatoa suruali. Mbaka bradhaka kapigua simu. Kajendra Singh, mimi. Ninatoa suruali mbele ya watu wangu wa kazi. Abdi.
kupa vaa suruali. Sitai vaa suruali. Sasa mbaka waziri aliitwa mbio mbio. Mwanzo bradhake, waziri ndiyo huyu, waziri wa usalama wa ndani. Wa, alikuingilia. Bradhake hana na amekataa kuvaa suruali na viatu. Ndio hizi. Amekataa. Agikara no ya tiawe, atakaa namna gani bila suruali. Sasa alikuingilia mbio mbio. Wewe kibru. Vaa suruali bwana. Ni aibu sana mtu kama wewe, mbunge. Ukikaa bila viatu na suruali. Papa. Chal daktar chal. Vaa suruali tafadhali. Na nyinyi nataka muambie polisi wafunge town yote ya Mudhurwa, hakuna gari itatoka Mudhurwa kama huyo demo hajapatikana. Vaa suruali bradhangu. Tafadhali. Ni aibu ukikaa bila suruali. Nitavaa hiyo suruali nikipata huyo demo. Sivai suruali. Nitavaa suruali huyo demo akiwa mikononi mwangu. Wakati utajua pahali aliko, uniletee suruali. Otherwise, I will never kuharukia mvuto. Sitawahi varia suruali. Okay. Amekataa. Ataishi na underwear mpaka wakati atampata Sonaxis inha. Cheki hasira. Nagomea. Show my show.